الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، نجدنا تفسير سورة الطارق. بعد كوليزيا آية ذا كيابو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق؟ النجم الثاقب. كيابو أنا كيابا ما نجمونه سبحانه وتعالى كومبينغو نا كيناتشو كوجاو سيكو الطارق أكايريزيا kwa kutuambia wama adraka matarik. Wanasema maulama kullu ma adraka faqad adraka wa kullu ma yudrika lam yudrika. Bimaana kwamba kila anachosema wama adraka, kitu gani unajua, kitu gani hicho, yani kama ni swala la kukuhamasisha, swala la kukuonesha uadhimu wa hichi kitu unajua, lakini sasa unafikiri kitu kimetajwa tu hivi, ina maana kubwa zaidi kuliko unaofahamu wewe. Wa ma adraka ikija basi inaelezewa al-qari'a, ma al-qari'a, wa ma adraka ma al-qari'a, anaelezea yawma yakunu nasu kalfarashi mabthuthi wa takunu jibalu kalhimi, lakini wa ma yudrika لعل الساعة تكون قريبة. إكيد ما يدريك وصيغة المضارع simple present بمعنى كومبانيني حكو إليزي، لكن يكون بما أدراك أنا إليزا نهابا كوشامبوه يو الطارق. الطارق يسمى وما أدراك ما الطارق، وما أدراك ما الطارق أكسمى النجم الثاقب. سوا نكيابو نمضر kimetumika katika kiapo, ina maana kwamba samaa na najm tariq tunasema ni nyota. Tumeshaelezea sana na tulisema kwamba binadamu wameshughulikia sana masuala ya nyota, na hutumika katika mambo chungu zima kufananisha kule kwa juu kwa nyota, kuwepo juu kwake na kung'ara kwake kama kitu kitukufu, kitu adhimu, kitu kinamuinua mtu, kama tupolezea kauli ya Bibi Hind alivyosema nahnu banat tariq. Tumeshaelezea jana na wanatumia watu, hata si tunasema star hizi star bwana, yeye ni nyota huyo katika kundi, yani analead watu udali wa kupigwa mfano na ukitizama leo katika vyeo vinatumika ranks katika jeshi, wanatumia vyo vyote vinapekwa kwenye mkono kwanza, unakwenda corporal, lance corporal, corporal anaingia sergeant, sergeant major alafu anaingia kwenye nini, kama saa anava kigozi kwenye fist hapa ndo anaita nini, warrant officer. Lakini akitoka pale ndo anaruka sasa, anaingia kwenye stage ya officer. Ukitazama zinatoka kwenye mkono hapa, moto zinakwenda hasa begani juu, wanatiwa nyota moja. Ukiingia katika ofisi sasa, sio nyota inaonyesha muhimu, unaanza second lieutenant au lieutenant wazungu wa Marekani, alafu unaingia first lieutenant, nyota mbili, alafu nyota tatu inakuwa ni captain. Hata jinsi ya kuonyesha kwamba nini, nyota ni kitu kitukufu kuliko vitu vingine, imetumika katika maisha ya watu kuonesha, kuelezea namna utukufu wa kitu hicho ambacho kiko juu na kinang'ara. Kwa hivyo yule bwana shapata nyota bwana, tushaingia ofisa sasa katika jeshi, katika polisi kwa hivyo kuna sub inspector na inspector anakwenda juu. Nyota, kuna joki moja Warabu kule anasema bwana mmoja alikuwa captain na nyota tatu hapa. Sasa alipooa kapoa livu, mwezi baada ya mwezi anaendelea tu, wiki ya mwanzo anaikata, mume wangu hutaki kwenda kazini anaambia bado kidogo bado,
watakutoa nyota moja, watakushusha cheo, badala ya captain utakuwa nini, utakuwa lieutenant. Akaambia ni faida na najm wal qamar indi, ni mwezi qamar dalili ya kuonesha ni mng'aro na uzuri zaidi. Hapa tukazuri na faida gani ya nyota najm wal qamar mai na mwezi nao nyumbani hapo, watoe nyota yani. Kwa hivyo tumesema baada ya viapo hivi, kasam mara nyingi huwa na jawabu inafuatia directly, au wakati mwingine kiapo kikawa jawabu yake uitafute mwenyewe, kama tulivyosoma sura za nyuma hizi tulipokuwa tunasoma baadhi ya sura, kwamba kiapo utakiona within the ayat, ndani ya aya utakiona jawabu ya kiapo. Lakini hapa kakwambia kwamba jawabu ya kiapo hichi in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, baada ya kusema wassamai watariq wama adraka matariq annajmu thaqib, naam ya rab, kiapo hichi unakujua kutufikishia ujumbe gani? Maanake ukisema wallahi, si unakujua sasa jawabu ya wallahi, sio wallahi? Alafu unasema kwa kutilia nguvu ule usemi wako, unataka kusema wallahi nitakulipa leo. Mshatia mpaka wallahi, maanake siku nyingi mshazungusha, kila nkija unanitoa huku na huku, lakini leo kimeingia wallahi tena, ndio nitalipwa leo, au sio? Kwa hivyo ukishatia wallahi, hii ni sisi kwa sisi kibinadamu, hali kefu Mwenyezi Mungu ambaye asihitajia kuwapa, lakini kwa ubishi wa binadamu kamtumilia viapo kwa ajili ya kutia nguvu kile alichokusema. Kwamba nini? In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Na maana ya maneno haya, hapana nafsi ila inayo hafidh, mwangalizi wake mwenye kumhifadhi. Na hii maanake in kullu nafsin lamma, in bimaana ma kullu nafsin lamma, maanake illa, ma kullu nafsin illa alaiha hafidh, hakuna nafsi yoyote isipokuwa yuko mwenye kumhifadhi. Hafidh, in kullu nafsi lamma alaiha hafidh. Tazama utamu wa maneno, nikikusomea maana hivyo hivyo kwa maneno mengine, ma kullu nafsin illa alaiha hafidh, unahisi kama si Qurani lakini sharhi ya Qurani, asio in kullu nafsin. Utamu wa lugha, utamu wa maneno, ama utamu wa maana zaidi, Allahu wahdahu a'lam. Lakini sisi tunafasiri kama unafasiri wote, kwamba unapoona in kullu nafsin lamma, maanake ni ma kullu nafsin illa, hakuna nafsi yote isipokuwa nini, alaiha, sio maaha pamoja, la alaiha juu yake, na ala bimaana nini, al-ulu juu yake, yani unaonyesha kwamba ni ar-riqaba, kuchunguliwa na kutazamwa na kuhifadhiwa na nini, kuhesabiwa, kama nini hasa, ma yalfidhu min qawlin illa ladaiha raqibun atid, na hawa raqib atid malaika wawili, hum hafidh, wenye kuhifadhi. In kullu nafsin in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, na qiraa warsh na wengineo, in kullu nafsin lama alaiha hafidh, sinasema lama ma ziyada fi lmana, kwamba nini in kullu nafsin lama alaiha hafidh, lakini zote inakwenda kwenye maana ile ile ilikusudiwa. Taman wallahu alam. Nafs tashmilu kullu makhluqin lahu hayat, kullu makhluqin lahu haya, niyo nafs. Kiumbe chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu chenye uhai, basi inakuwa nini, inakuwa ni nafsi. Wa rabbuna tabaraka taala yaqul wa yursilu alaykum hafadha, katika Al-An'am tunasoma, na anakupelekeni nani, wenye kukihifadhini au waangalizi, kama ilivyotumika katika tafsiri, wa yursilu alaykum hafadha wa yaqul subhanahu wa ta'ala, katika surati Ar-Ra'd ila An'am, na katika Ar-Ra'd tunasoma nini,
lahu muaqibatun, tukianza kabla yake, sawaun minkum man asara alqawl wa man jahar. Sasa sawa kwa ninyi, anayeficha kauli yake asiseme, anayejahirisha na kutaja na kudhihirisha. wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billaili, au yule anayejibanza akajificha usiku, kinyume chake nakuja wasaribun binnahar, au akajitokeza akatembea wazi akaonekana na watu wote, na kafanya anachotaka kufanya kwa watu wote wakaona. Mustakhfin bilail, anafanya mambo yake kwa siri usiku. Wasaribun binnahar, anayefanya mambo yake dhahiri, yani sawa kwa Mwenyezi Mungu, sio ni sawa sawa. Sawaun minkum man asarra alqawl wa man jahara bih, anayeficha kauli yake asiseme. Allahu ya'lamu sirra wa akhfa, kama tumesoma leo katika sura Taha, anajua ya siri na aliofichika zaidi uko siri. Labda tutauliza nini siri na nini aliofichika zaidi uko siri. Mara nyingi tunaelezea kwamba siri ile siri iliyokuwa yule mwenye siri yake anaijua peke yake, lakini akhfa min siri kwake bado hajawa siri. Itakuwa kesho neno litatokezea jambo, ataweka siri ile, hatusema mpaka kwake. Yaani kabla yake alikuwa siri ile haipo. It didn't exist. Haijakuwepo bado. Lakini kwa hivyo akhfa min siri. Ile fichika zaidi kwa siri. Au taarifa siri vipi? Ila mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenye kujua. Kwa hivyo hapa sawaa minkum man asara alqawl wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayl, anajificha akajibanza akafanya mambo yake, wasaribu binahar, akafanya shahiri dhahiri, yani watu wote wakaona yale yake. Kwa nini? Kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi. Mwenyezi Mungu analo kundi la malaika, wako mbele na nyuma, yahfadhunahu, wanamhifadhi mtu yule anayeficha, anayedhihirisha, anayefa wote. Lahu muaqibatun, wako mbele yake, wako nyuma yake. Aina almafar, utakimbia wapi? Utakimbia kila kitu kinajulikana. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Kwa hivyo lahu muaqibatun min baini yadayhi min khalfi yahfadhunahu min amri llah, kwa amri Allah anakuletea. Min amri la, apate jua kwamba hakuna kitu ila kwa mwenye mizungu anapitisha amri yake katika kila jambo. Usifikiri umeumbwa tu, la wallahi, unachungwa hata kaapa kwa kiapo, samai utariq wa madraka matariq annajmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Billahi, unaposikia aya kama hii kwamba nafsi kila moja anaye wa kumlinda na kumtazama na kumperemba na kumchunguza, hebu niambie, akajua kwa imani hasa, wallahi afanye maasi? Lakini udhaifu wa imani tu unafanya kufanya nini maasi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza wazi kabisa kwamba nini, Mwenyezi Mungu anatuhifadhi. Fama min nafsin illa alaiha hafidh, hiyo kwamba sijue nafsi yoyote ila alaiha hafidh. Alafu baadaye mwisho tutaelezea sana nafsi na kusujua kwa binadamu waljini wala insi tu, taibu wanyama vidudu nani hao wengine vipi? Tuache kwanza, tutizame hayo kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alivyosema fama min nafsin illa alaiha hafidh, kwa kukusudia kwamba yahfadhuha, yuraqibuha, almuraqaba, kumchunguza. Utoi kauli zamani, raqibun atid. Hal raqib atid, majina malaika wawili, moja raqib, moja atid. Wengi wanasema ni malaika wawili bila kutajwa jina, moja anachunguza, moja yuko tayari, moja kuandika, kwa moja anaandika mema, moja anaandika maovu, moja raqibun yuraqibuka. Naam, wako tayari, hawachelewi, hawasinzii, hawapuuzi, hawasahau. Atid, hizi sifa mbili, raqib na atid, sifa za kuonyesha kwamba hakuna kinachowapita ila kinasajiliwa. Kinasajiliwa kuandikwa. Kwa hivyo yuraqibu, yuhsi alaiha,
nana alikiwa dhambi zake au khiri anazifanya thawabu zake kwa ihsa, statistically, bimaana kwamba kama ipasavyo kuandikwa na kwamba uzito wake ikiwa thawabu au dhambi. Subhanaka rabb, amali zake zote zina riqaba, zinachunguzwa. In kulli nafsin lamma alayha hafidh. Wakasema kauli moja katika mufasiri, wakasema wal hafidh huwa Allah. Hi katika aqwal, sasa nini wamesema kuhusu neno hafidh? Wakasema wallah, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Nasoma katika aya 64 katika surat Yusuf, unamchukua mtoto wangu umempoteza. Yusuf, haya, na huyu mwingine unataka kumchukua Binyamin tena. Haya, lakini tu mfalme kule akasema al-Aziz, nani kule Misri akasema ila aje ndugu yenu mteteni, kama hamja halfalaka ila lakum, hamtopata chakula. Akambe fallahu, mchukueni fallahu khairun hafidha wa huwa arham, ni mbora kuhifadhi Allah, sio nyinyi, wala hakuna yote aweza kuhifadhi kama familia. Kwa hivyo ikisema kwamba wal hafidh huwa Allah, dalili yake unaipata aya 64 surat Yusuf, wallahu khairun hafidha wa huwa arham rahim. Waqalu al hafidh al hafadha, malaika mwenye kuhifadhi mambo, al kataba min al malaika, wenye kuandika, kuandika nini? Kuandika amali zenu, kwenye kuandika amali zenu. Tunasoma kule aya gani ile, kuna aya ile, wa inna alaykum la hafidhin kiraman katibin. Kwa hivyo tumika neno hafidhin, hafidha. Kwa hivyo ikiwa makusudio maana hii aya inafasir aya wa inna alaykum la hafidhin kiraman katibin, kwa hivyo hawa hafadha yaktubuna amalakum, wanaandika amali zenu zote. Inaweza kuwa hiyo maana au zote maana, min almalaika, qalu hum almalaika yahfaduna alinsan min alafat wa min alshayatin. Hawa malaika wanamhifadhi binadamu katika makosa wakati mwingine, na wanamhifadhi katika mashetani, wanahifadhi min qadari llah, kwamba yule alikadiriwa mtokeze hivi, lakini Mwenyezi Mungu amjalia kwamba bahati, bwana mimi nilipinda njia hii ndio nikaepukana na jambo asio. La wallahi, kazi ya hafadha hiyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki likufike jambo, basi anakuhifadhi, anakuhifadhi. Aqwal wamesema hiyo, kwa hivyo qadha Allah wa qadar hutokezea tu, iko kwamba malaika hao wanakukinga na kila chenye kukudhuru na kuja kulitia maudhi, inaweza kuwa hivi na hivi, lakini wa, ma huwa al-arjah, yenye uzito zaidi katika hizi aqwal, taban ni malaika ambao yuhsi alayka amalu, wenye kuchunguza na kuandika amali zako, na kuandika kila lafzi unayotamka, na kuandika harakatuka wa sakanatuka, haraka zako zote, na utulivu wako wote, kila kitu kinaandikwa. Hiyo ndio yenye uzito zaidi, wanakuandika. Kwa hivyo al-hafidh, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin, in kullu nafsin lamma alayha hafidh. Al-hafidh, baadhi yao wakasema nini, aidan maana al-aql, al-aql, akili ya mtu. Unakwenda unaona moto mbele yako, taniunguza kijikuhifadhi akili yako, na Mwenyezi Mungu anakwenda tu. Kuna watu wana watoto ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ni hawafahamu chochote, basi anakuwa wakati wote anafungwa katika chumba, wala haweki chochote, ikiwa kuna kia anaweza kujikata,
kwa kuna chochote anaweza kuvunja, anaweza kufanya chochote, hafahamu kitu. Na mtu akipoa mtihani na Mwenyezi Mungu, mtu kama huyo, mimi namjua mmoja alikuwa mtoto wa kike, anaweza pupa kavunja mlango kwa simu za madhubuti, lazima tuwe chuma aluminium pande moja, katoka tu akaenda zake nje, na huu ni wakuteli nje. Basi mtoto mpaka ndo anaondoka duniani, Mwenyezi Mungu anamuondoa, anapumzika yule mama. Mtoto shafika miaka 17, 18, hajui chochote. Dakika moja tu ukimwacha mkono, kishafanya mambo. Labda kupumzika kwake mama pale anapolala tu. Subhanallah. Tazama faida ya akili, Mwenyezi Mungu amekupa huu moto, lasiingie ili jambo baya lasifanye. Hafidhi hafidhi. Kwa hivyo kuna wanaosema, tuchukue maana kama walivyosema, kwamba hafidhi bi maana akili, au sio? Taip kwa wanyama, fahamu nyama, fahamu anapomona simba yule paa, anajua namna gani pa kukimbia, au sio? Fahamu mamba, anapomona huyo anaingia gombe au nini, anakuja mnyama yule, anasogea taratibu ili apate riziki yake ya kula. Subhanallah. Ikiwa hiyo ni maana, kwa hivyo isumu la sili sumu, ili baya la sifanye, itanidhuru huu moto, la sisogeze mkono wangu. In kullu nafsin lamma alayha hafidh, ikiwa ni akili au fahamu, ili nini binadamu asijiudhi nafsi yake, ili nini akili ile iweze kumtetea na kumepusha na madhara, na wakati huo kwa akili hiyo ndio itakuwa sababu ya kumpeleka peponi au motoni. Tumekupa akili ikukuhifadhi wewe, na wewe ujihifadhi nafsi yako, usifanye maasi. Kama ilivyokuja katika hadithi kudusi, bima maana alhadithi, kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwamba sijaumba kitu adhimu kama kwa akili, kama akili, na kwa akili hii ndio itakuwa sababu ya kuwatia watu peponi na sababu ya kuwatia watu motoni. Bali kama mmoja anavyosema, nafikiri Mwiraki yule, Dr. Khalid Hasib Sail, Dr. Khalid Hasib Sail mara nyingi sana anapenda kutoa scientific explanation kisayansi kuhusu aya nyingi sana, na ni mtu ambaye hodari wa kutoa fikra hali zinakwenda sawa sambamba na aya zinazokusudia au la, hiyo tena akili kichwani. Utizame kusudi lake linakubalika kwa aya hii. Yeye akasema kitu kingine kabisa, anasema hata kusema kwamba haiwezi kuwa hata wadudu hata nyama kuwa na malaika, ndio anasema kwamba nini, malaika wanahifadhi na kwa nini hapo Mwenyezi Mungu kaumba tajalia aina malaika wa kumhifadhi kile maumbile yale aliyoumba, sio? Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Kwa hata kujaza malaika, wewe binadamu tuna jini na insi, basi au nini? Abadan. Kwa kila kiumbe, kila nafsi, kasema Mwenyezi Mungu, nafsi yenye kubiti, mwenye kuishi maisha, akasema kwamba si lazima iwe malaika, lakini anasema kila binadamu ana ngao, dira, shield, ambayo inamhifadhi haula nafsi. Kila nafsi anasema ana nini? Ana electromagnetic shield, kahromagnatisia, dira, kahromagnatisi. Anasema huyu doktor, nafikiri Mwiraki, anasema kwamba nini, hii ndio inakuepusha na mambo mengi yenye kudhuru, ikiwa atomic rays, ikiwa rays zinazotoka katika nini, dangerous rays zinazotoka katika ulimwengu uliokuzunguka huko mpaka juu huko katika mbingu hii yetu ya dunia. Kwa hivyo hii jambo linakuhifadhi, inakuhifadhi hili jambo, kakujalia Mwenyezi Mungu uwe nayo ya kuhifadhi akwal. Ikiwa hivyo vivyo vyovyote itakavyokuwa, lakini ujue kwamba binadamu inkulunafsi lama alaiha hafidh, kwamba binadamu ajue kwamba amali zake zote, vitendo vyake vyote, vizuri na vibaya, vyote vinaandikwa. Na ikiwa unajua kwamba mimi amali zangu zinaandikwa, kwa hivyo anajichunga
hataki kwenda kukabili amali zake siku wa siku, ikawa buku lake lote jeusi. Kwa hivyo, kwa nini basi waumini na wengi wanafanya maasi? Na ilhali anajua kwamba nini anachungwa kwa kila dalili. Walakina alghafla, alghafla wa dhaafu al-iman, qillatu al-iman, imani ndogo, uzembe, kuto kujua utukufu wa lile jambo unaloamrishwa ukapuuza, au kuto kujua umuhimu wa jambo unalokatazwa kwa ubaya wake na madhara yake juu yako ukafanya, qillatu al-iman. Lakini al-ihmal wal-ghafla, uzembe na kupuuza, ndio nafanya wengi kwamba au nitafanya maasi, uzembe wenyewe unasema mimi kesho alafu nitatubu, nitafanya maasi alafu nitatubu. Mizimu ghafur rahim, ghafir dhamb wa qabil tawb, ana ghafir dhambi ana kubali tauba. Tayeb, maliza haya. Kwa hiyo sema shadidul iqab, pia mkali wa kuadhibu. Mizimu ghafir dhamb wa qabil tawb, la shadidul iqab, pia tazama huku na huku. Au kama nasema hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, hii kutoka fadhli ya mulangu. Taib, kamilisha aya. Liyabluwani, anipe mtihani, ntashukuru au ntafanya makosa. Ashkuru am akfur, au ntakufuru. Mtihani sio hadha min fadli rabbi tu. Kwa hivyo lazima tujue muakibati yake, yale yanokuja baada yake. Kwa hivyo udhaifu wa imani na uzembe, alghafla, ndio inasababisha watu kufanya maasi. Na kadhalika sisi tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu atuthabitishe katika dini. Allahumma thabbit ya muqallib alqulub, thabbit qulubana ala ta'atik, wa thabbit qulubana sarif qulubana ala ta'atika, ala ibadatika, katika kukuabudu. Kwa sababu mambo mengi ya kumpoteza mtu binadamu yako duniani. Leo ukitizama binadamu anaingia katika maasi, anajitahidi, na huku kitabukia chake kinajaa, na kazi ile anayofanya mema kitabu chake kinajaa, malaika wanamjazia ili nini? Apate kufurahi siku hiyo atupofika mbele ya Mola. Naam, apate kufurahi siku atupofika mbele ya Mola. Kwa sababu kama tunavyojua kuna aya hapa tutaisoma, aya ambayo inakupa maana kubwa sana, lakini inshallah tutaisoma katika darasa ijayo labda kishukuru. Inatupa zaidi picha hii kwamba nini, in kullu nafsin lamma alayha hafiz inshallah. Wa bihadha naktafi, wakati mushafika. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.